Hello, habari za leo. Karibu tena katika channel yetu ya W Sabo Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea changamoto ya vidonda vya tumbo. Ni moja ya changamoto ambayo imekuwa ikitesa watu wengi sana, na wengi wamekuwa wakituuliza vidonda vya tumbo ni nini? Je, vidonda vya tumbo vinasababishwa na nini? Dalili zake ni zipi na namna ya kuondokana na changamoto hiyo? Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatilia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tunapoongelea changamoto ya vidonda vya tumbo, tunaongelea majeraha yanayopatikana kwenye kuta za tumbo. Yale majeraha ambayo yanapatikana kwenye kuta za tumbo, au majeraha au vidonda vinavyopatikana kwenye tumbo, ndio hivi ambavyo tunaita vidonda vya tumbo. Lakini pia hayo majeraha yanafanana kama ambavyo ukiangalia ukionyeshwa kipimo chake, baada ya kupima ukiangalia kwenye endoscope, unaona kabisa ni kama ambavyo unaweza ukawa na kidonda kwenye mkono au kwenye uso. Kwa hiyo picha uende nayo kwamba tayari kwenye tumbo lako kuna changamoto. Sasa kuna sababu kuu mbili ambazo zimekuwa zikisababisha vidonda vya tumbo. Sababu namba moja inayosababisha vidonda vya tumbo tunasema ni mdudu anayeitwa H. pylori. Mdudu anayesababisha vidonda vya tumbo anaitwa H. pylori. Ni mdudu ambaye ni hatari sana, ambaye anaingia tumboni kupitia kwanza maji machafu, namba mbili kupitia kushindwa kunawa mikono. Ina maana mikono yako kuwa michafu, kutumia vyakula ambavyo havijaoshwa vizuri, lakini pia kupitia denda na pengine kupitia kiporo. Kula vyakula, chakula kilichochachuka inakuwa unasababisha kuingiza bakteria wabaya tumboni, ambao ndo hao mojawapo ni H. pylori, ambaye anaenda kusababishia moja kwa moja vidonda vya tumbo. Lakini sababu namba mbili inayosababisha hivyo vidonda vya tumbo tunasema ni kuzidi kwa asidi tumboni. Hii ndio hii ambayo tunaita kuwa na changamoto ya acid reflux. HCl inamwagika tumboni kwenda kumeng'enya chakula. Kwa hiyo ikitokea imemwagika tumboni kwenda kumeng'enya chakula na ijakuta kuna chakula, moja kwa moja huwa inaenda kumega kuta zako za tumbo, inaenda kuchoma kuta zako za tumbo, na ndio hivyo inasababisha vidonda kwenye tumbo lako. Kwa hiyo hivyo ndo visababishi kuu viwili vinazosababisha vidonda vya tumbo. Lakini tofauti na hapo, tuende kuangalia sasa kwamba vidonda vya tumbo vinatokea maeneo yapi. Na moja ya kosa kubwa sana ambalo watu wengi wanalifanya wanaokuwa wanatibu changamoto za vidonda vya tumbo ni kwamba wanashindwa kufahamu wana aina ipi ya vidonda vya tumbo ambayo imekuwa ikiwatesa. Cha kwanza unachotakiwa kugundua kwamba aina ipi ya vidonda vya tumbo ambayo uko nayo, au hiyo vidonda vyako vya tumbo vimetokea kwenye maeneo yapi. Sehemu namba moja ambayo vidonda vya tumbo vinatokea, kwanza vinatokea kwenye utumbo mdogo. Tunapoongelea utumbo mdogo tunasema ni duodenum ulcers. Sasa mtu utajuaje kwamba una vidonda vya tumbo vilivyo kwenye utumbo mdogo? Namba moja inayoonyesha kwamba vidonda vyako vya tumbo viko kwenye utumbo mdogo ni kwamba huyu mtu kwanza hakondi. Huyu mtu hakondi. Ndio maana wengine wanakuambia tuna vidonda vya tumbo, mwingine mbona anakonda, wengine mbona hawakondi. Wengine wanakonda na wengine hawakondi kwa sababu ya aina ya vidonda vya tumbo ambavyo wanakuta wako navyo. Kwa hiyo aina hiyo ya kwenye utumbo mdogo havisababishi mtu kukonda. Lakini namba mbili, vinasababisha mtu kuwa na hamu ya kula sana. Mtu unahisi muda wote unahisi njaa. Umekula umeshiba, lakini umetoka hapa umefika pale bado unahisi njaa. Ukiona unapitia hiyo situation, basi jua moja kwa moja una vidonda vya tumbo ambavyo viko kwenye utumbo mdogo. Lakini pia kuna vidonda vya tumbo ambavyo vinapatikana vinapatikana moja kwa moja kwenye kuta za tumbo ambavyo tunaita ni gastric ulcers. Sasa gastric ulcers unakuwa na dalili zipi? Ukiwa na gastric ulcers, dalili namba moja ambayo unakuwa nayo ni kwamba moja kwa moja unakuwa na dalili ya kwanza kuwa na gesi, cha pili kuwa na kiungulia, lakini pia namba tatu unakuwa na gesi, kiungulia. Namba tatu, huyu mtu ana hamu ya kula, na anapokuwa anakula anahisi maumivu. Ndio maana moja kwa moja huwa inapelekea mtu kukata kabisa ile hamu ya kula, au hamu ya kutaka kula huwa inakata kabisa. Ukiona wewe uko kwenye dalili hizi, basi jua kwamba una vidonda vya tumbo ambavyo vinapatikana moja kwa moja kwenye kuta
vidonda za tumbo. Lakini mwisho ni vidonda vya tumbo ambavyo vinapatikana kwenye kora, chakula, na hivi ndio vile ambavyo vinakufanya uhisi kama kitu kinakaba kooni, uhisi chakula kinapita kwa maumivu, lakini pia uhisi unapokuwa kupumua, unapumua kwa shida, na pengine inasababisha mapigo ya moyo kwenda mbio. Hivi ni vidonda ambavyo ni hatari sana, vinasababisha kansa ya koo na pengine vinasababisha ngiri ya koo kama ambavyo tunafahamu, ambayo tunasema ni hernia moja kwa moja. Kwa hiyo hapa moja kwa moja nimekuelezea maeneo ambayo vidonda vya tumbo vinatokea. Sasa kwenye comment utaniambia wewe unafikiria una aina ipi ya vidonda vya tumbo. Sasa tukienda sehemu ya dalili, vidonda vya tumbo vina dalili gani? Vina dalili nyingi sana. Dalili namba 1 ni gesi, dalili namba 2 kiungulia, dalili namba 3 kuvimbiwa. Unahisi tumbo lako limevimbiwa, unakula lakini tumbo lako limevimbiwa, lakini pia haupati choo vizuri, unatoa harufu mbaya mdomoni. Ndio maana wale ambao mnakuwa na changamoto ya harufu mbaya mdomoni, nimekuwa nikiwaambieni kwamba mara kwa mara kwamba kabla ya kuanza kubadilisha dawa ya meno, kubadilisha miswaki, hakikisha unacheki kitu kinachoitwa tumbo lako. Tumbo lako likiwa na bakteria wabaya linasababisha uwe na changamoto moja kwa moja ya harufu mbaya mdomoni. Lakini kitu kingine tunasema ni wale ambao unahisi hamu ya kula mara kwa mara. Unakuta unakula lakini pia haushibi. Unakula lakini unahisi kabisa sijaweza kushiba kabisa. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mnapitia dalili hiyo, basi tuka ni changamoto inayoashiria kwamba una vidonda vya tumbo. Wengine pia unahisi tumbo lako limeshiba muda wote. Jua kwamba una vidonda vya tumbo ambavyo viko kwenye viko kwenye kuta zako za tumbo. Pengine kukonda ghafla. Ukiona uzito wako unasuka ghafla au unakonda, hii inaashiria ni vidonda vyako vya tumbo vipo kwenye nini? Vipo kwenye kuta za tumbo, ambayo tunasema ni gastric ulcers. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili ambazo zinaashiria kwamba una changamoto ya vidonda vya tumbo. Moja kwa moja tunaenda kuangalia sasa ni kwa nini watu wengi pamoja na kutumia tiba nyingi wamekuwa hawapati matokeo kama ambavyo wamekuwa wakitegemea, wamekuwa hawaponi. Ni kwa nini? Kitu cha kwanza, hawaponi kwa sababu hawazingatii kwanza kupata dawa ya kuondoa chanzo cha tatizo. Sasa hivi zimekuwepo dawa nyingi sana, na wengi hawatumii dawa za kuondoa chanzo cha tatizo, wamekuwa wakitumia dawa za kuondoa dalili. Na utajuaje kwamba unatumia dawa za kuondoa dalili sio chanzo cha tatizo? Unapata matokeo unapokuwa unatumia, baada ya kuacha changamoto inarudi pale pale. Kama uko kwenye sehemu hiyo, basi jua kwamba una changamoto ya kwamba unatumia dawa za kutibu dalili, sio chanzo cha tatizo. Lakini namba 2, dawa nyingi hazina zinki. Dawa nyingi hazina zinki. Zinki kazi yake kubwa unapokuwa unatumia dawa yenye zinki, kazi yake kubwa ni kwenda kukausha vile vidonda. Tunapoongelea una changamoto ya vidonda vya tumbo, ni moja kwa moja tunaongelea kwamba kwenye kuta zako za tumbo kutakuwa kuna vidonda. Sasa usipopata dawa ya kwenda kukausha kabisa vile vidonda, ni dhahiri shairi utaweza kusababisha kushindwa kupona. Lakini kitu namba 3 kinachosababisha kupona ni kutopata dawa ya kuondoa H pylori na dawa ya kuondoa acid reflux. Ina maana ukipata tiba ya kuweza kuondoa H pylori na tiba ya kuweza kuondoa changamoto ya acid reflux, inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuweza kuondokana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Ndio maana watu wengi ambao tunawasiliana nao tumekuwa tukihakikisha wanapata tiba sahihi ambayo inaondoa chanzo cha tatizo. Tuambie hapo chini kwanza ni dalili zipi ambazo zinakusumbua ili uweze kupata msaada zaidi. Sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia unapokuwa unatumia tiba. Cha kwanza, hakikisha unakula kabla ya saa 1 jioni. Ukila kabla ya saa 1 jioni inakuwa ni rahisi sana kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Namba 2, hakikisha akiamka asubuhi kunywa maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na asali. Imekuwa ni tiba bora, imekuwa ikisaidia watu wengi pia kuondokana na changamoto hiyo. Lakini namba 3, hakikisha
unapokuwa unatumia dawa, tumbo lako lisikae tupu kwa muda mrefu, na hapo utaweza kutokomeza kabisa vidonda vya tumbo. Tuambie hapo chini kwenye comment, ni changamoto gani ambayo imekuwa ikikupa shida, umekuwa ukipitia dalili gani, ili tuweze kukuambia ni aina ipi ya vidonda vya tumbo ambayo inakusumbua, ili uweze kupata solution. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia channel yetu, basi usahau kusubscribe na ucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu apate kukubariki.